Member for Malindi. Asante sana, Madam Speaker. Kwanza nimesimama kupongeza hotuba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya aliyoitoa wiki iliyopita. Ni jukumu lake kikatiba kufika mbele ya bunge na kutopa ratiba ya vile nchi na maendeleo ya kitaifa yanavyopaswa kuendelea na jinsi yalivyo na tunavyo inavyopaswa sisi kama taifa kuendelea. Kitu ambacho kimenigusa sana Madam Speaker ni kuhusu ile hospitali ambayo alisema hospitali ya Mathare ya hospitali ya kuangalia masuala ya akili, hospitali ya Mathare. Nataka niseme hivi Madam Speaker, na mimi nikiwa ni shahidi wa juzi tu ya kwamba hospitali hii ama taasisi hii inahitaji kuangaliwa kwa umakini sana. Kule nje wa Kenya wanaumia kwa sababu kuangaliwa akili ama kuenda kupima akili ni sharti moja katika mahakama zetu kabla hujaweza kushtakiwa na makosa ya jinai. Mheshimiwa Speaker, ni lazima uangaliwe kwanza akili kama ziko timamu. Nasema hivyo kwa sababu mimi nilipitia hayo juzi na nimeona Wakenya wanaumia sana. Ya kwamba kwa mfano mkoa uliokuwa mkoa wa Pwani, taasisi moja peke yake ambayo ni Coast General na daktari mmoja katika Pwani nzima ndio anaisimamia masuala hayo ya kuangalia akili za wale wote walioko rimande kabla hawajashtakiwa na makosa ya mauaji. Nilisikitika sana na nikaona ya kwamba mengine Mungu anaruhusu yafanyike ili wengine wakaweze kutetewa. Madam Speaker, hilo swala ni jambo ambalo linaumiza Wakenya wengi ambao hatima zao na miili yao na maisha yao yanaisha ndani ya sel kwa sababu ya kukosa huduma muhimu kama hii. Namshukuru sana Rais na ningependekeza ya kwamba labda mbeleni kabla kipindi chetu hakijaisha tutakuwa na sheria ambayo labda mimi mwenyewe kama mhusika mkuu nitakuwa tumeileta kuhakikisha ya kwamba hospitali hizi hazibaki Nairobi tu, lakini kila kaunti kuwe na hospitali hii ambayo itakuwa ni muhimu sana katika masuala ya kuweza kunusuru wengi ambao labda wako pale kwa maonevu lakini wamekwa pale kwa sababu ya kukosa huduma hii muhimu. Na pia vile vile katika swala hilo ni kwamba ikiwa leo ni siku ya wanaume katika dunia, nataka niseme ya kwamba wanaume wengi wanateseka. Unaweza kuwaona wako hivi wanacheka lakini kwenye majumba zao wanapitana na mashaka. Akili zao sio vile tunavyofikiria ziko sawa. Tumeona kisa hapa leo Pumwani. Mtoto amepelekwa, I mean not Pumwani but Nairobi Women. Mtoto wa miaka minne na mtoto wa siku nne amenajisiwa na babake. Huyo ni mtu ambaye kweli ana akili timamu. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunacheka nao lakini akili zao si mzuri. So hospitali hizi lazima ziboreshwe Madam Speaker. Lengine ambalo mimi nataka kusema ni kwamba Kiswahili, na nataka nipongeze though haikuwa katika hotuba ya Rais lakini alituzindulia ya kwamba katika bunge hili Kiswahili kitukuzwe na kizungumzwe kwa sababu sisi tunatafuta kura kule chini kabla ya kuja hapa bungeni kwa lugha labda tatu ya mama ya taifa ambayo ni Kiswahili, lakini tukifika hapa tunaunda sheria katika lugha moja tu ya Kiingereza na wale tunaoandia sheria kule hawatuelewi. So iwe bungeni Kiswahili kitukuzwe paka kotini kwa sababu kule haki zinatafutwa na lugha ambayo wananchi wengi hawaielewi Madam Speaker. La mwisho Madam Speaker ni kwamba COVID imetufunza mengi tena. Juzi tulipoteza ndugu yetu hapa. Na ni kwa sababu gani sisi wenyewe kama wabunge hatuangalii hata hospitali zetu kule mashinani ziko vipi? Sisi kwa sababu tuna cover nzito nzito. Wakati kama bima ya taifa haina cover na wabunge tunakuwa na cover kubwa. Kwa nini basi tusiangalie tena tukabadilisha mifumo ya kwamba
labda kava zetu zipendewe katika bima ya kitaifa na sisi wote kama wabunge tuwa tunatibiwa katika hospitali za hapa nchini ambazo si private but public hospitals.